huwa nachukua kondom, napangusa mafuta kwa nguo yangu mpaka nihakikishe mafuta yametoka yote, alafu nachukua simu naweka ndani ya hiyo kondom, alafu nafunga, nafunganisha, nahakikisha kwamba maji ya piti imefunga vizuri. Kwa majina mimi naitwa Ali Kibwana Mwachela, mimi ni mvuvi. Wakati mwingine tunaanguka, tushapoteza simu nyingi. Kulingana na mapato yetu lazima tuwe tunazalisha akili zetu kila wakati, kwa sababu ukiweka simu kwa kondom unaweza pigia hata mteja, unaona. Ukifika bandarini na yeye amefika, unauza mali kwa urahisi. Vile vile kondom ukiweka kwa simu unaweza anguka ukaogelea bila kujua, wakati saa nyingine boti huwa inaanguka kabla hujajipanga. So ukianguka na bado umeshikilia, uko na simu yako, unapiga simu, jamaa, sisi tuko sehemu fulani, tuko upande fulani, tumeangukia sehemu fulani, ukitufuata ukija upande fulani utatupata area hizo. Kwa hivyo watu wale utakuwa umewapigia, wanawasha boti, wanakuja area wanakuja wanawasaidia. Hii ilikuwa ni ajali itokea bahati mbaya usiku. Tulikuwa tunatoka kwenye shughuli zetu za uvuvi kitu kama saa 5 usiku hivi. Tulipofika mlangoni hapa tukapigwa na wimbi tukiwa watu 6, lakini 4 walipotea. Mimi na mwenzangu ndo tulijaribu kuogelea, lakini pia si uwezo wetu, zaidi pia ni mambo ya miujiza ya Mungu kutoka, maana maji yalikuwa makali sana. Kwa familia yangu na bibi huwa najaribu kuwaelezea, kwa sababu wakati saa nyingine naweza sahau, nikitoka huko nimeingiza moja kwa mfuko, nikifika nyumbani ni vita. Lakini najaribu kueleza kwamba hizi zina kazi yake kule mahali nafanya kazi. Kwa hivyo hata sisi zinatusaidia, kwa sababu naweka simu, najaribu mpaka saa nyingine kumuonyesha ndio aweze kuamini.